بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد مرنينك نبصم قراني تنتكيوا تويتنا تفكر قراني عبرة نفونز ندرس كيوم نبصم قراني إنكوتوبيا ويوي Qurani inakuongoza katika mwongozo anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala hata uweze kupata radhi zake. Anakupa mifano ya wale watu wema waliofanya yale mambo mema na wewe upate kufuata. Na hili ndio kusudia Qurani ni inakuongoza njia. Na kuna aya za sehemu mbalimbali unaposoma lazima uzisimame katika aya hizi, utizame hasa zile aya ambazo zinakutaja sifa za watu wa peponi. Hatujaja duniani ila kwa ajili ya kuifanyia kazi pepo. Kwa hivyo ikiwa tutapuuza jambo hili, basi itakuwa tumepoteza pepo. Tumekula hasara kwa kuja duniani na tunaishi mara moja tu, na ukishaondoka hakuna kurejea tena. Kwa hivyo kila unaposoma katika zile aya zenye kukuelezea funguo za kwenda peponi, zenye kukuelezea njia za kwenda peponi, zile aya ndo kama unavyosema siku hizi ni password. Password to enter heaven. Password za kufungua milango ya peponi. Lazima tusome kwa utaratibu, kwa mazingatio, tusome ili tupate kujua zile sifa zinazotakikana za kuweza mtu kupata pepo. Na leo tutatoa baadhi ya mifano. Mtu unasoma Qur'ani, sio unasoma tu nimehitimu, nimerejea tena, hikma ya pili, nimemaliza, nimekuja hikma ya tatu, la wallahi. Kusudio hasa, kuna aya lazima usimame katika aya hizi, utafute maana, uzingatie, nini wajibu wangu juu aya hii. Na hii ndo maana Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha haki, kiko hai, kiko liundhira man kana hayyan. Ipeindhari yule ambaye moyo wake uko hai, uko mtu ambaye anataka kujipendekeza na kujisogeza kwa Mola wake na kumridhisha Mola wake. Kwa hivyo lazima tuzipitie hizi aya. Na ndo faida kubwa, moja katika faida kubwa za qiyamu layl. Labda sisi hatujui jambo hili, mtu anasali rakaa mbili na moja anaripua na anaanza kulala. La wallahi, Qur'ani inataka isomwe. Isomwe sana usiku. Na unapoisoma usiku katika qiyamul layl, na kama unajua maana yake, pale ndio utapona raha. Pale ndio utapona namna gani chozi linapokudondoka. Pale ndio utapona moyo namna gani unavotulia. Pale ndio utapona ukaribu wako. Uko karibu gani na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Leo mfano, natoa baadhi ya mifano katika aya mbalimbali ambazo zinahitajia mazingatio. Leo tuende kwanza katika aya ya surati Al-Baqara aya 177. Aya inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ika wal-kitab wal-nabiyyin وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. آية كما هي نفسهما aya ambazo mfano wa hizi aya kama hii ndio aya ambazo unataka uzingatie kila neno lilotajwa hapa. Je, mimi niko mbali gani na neno hilo? Mimi niko karibu gani na amri hiyo? Laysa albirra an tuwallu wema. Albirra ni wema wote, kila katika jambo jema anaridhika nalo Mwenyezi Mungu na kuamini albirr. Albirr jambo lote jema la kukupeleka, la kukuongezea
thawabu za kusogeza peponi. Hiyo ndio maana yake. Na ndio kaja alafu inna al-abrara la fi na'im. Al-abrar wale watu wema wako katika na'im ya janna. Na kinyume chake al-fujjar waovu la fi jahim. Wal-iyadhu billah min zunka tukushna. Kwa hivyo al-birra ule wema wa kukuchumia thawabu na kukutia peponi laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib. Sio wema kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, la. Walakin al-birra, lakini wema hasa man amana billah, wema hasa ni wa yule anayemwamini Allah, wal yawm al-akhir, na siku ya kiyama, siku ya mwisho, wal malaika, tunaamini malaika, na hizi nguzo za imani yani, wal kitabi, na kitabu, wal nabiyina, na wanaamini kwa manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ata al-mala ala hubbihi, na anawapa mali jua kwamba yeye anaipenda mali ile, ala hubbi, kwa kupenda kwake mali, lakini anatoa, anawapa nani? Hawa watu lazima watazame na wape haki zao kwa amri ya Mwenyezi Mungu, dhawi lqurba walyatama, wape mali, jua kwamba unaipenda nzito ngumu, lakini itoe, dhawi lqurba jamaa walyatama mayatima walmasakina na maskini wabna sabil na wasafiri wanaopita wakawa wameharibikiwa mambo yao. Kwa hivyo pale anahitajia, jua kwamba na mali uko kwake anapoishi, lakini pale ni mhitaji. Ibn Sabil lazima atizamwe kama kwamba ni fakiri, lazima apewe msaada anahitajia, na ni wajibu wa watu wa nchi ile ni kumsaidia mtu Ibn Sabil, mpita njia, msafiri, wasailina na waombao, wafir riqab, na katika ugombozi watu mateka. Hawa mali yako unatoa kwa njia hizi. Kwa hivyo zitazame kila moja katika haya yaliyotajwa, mimi nina wajibu wa kutekeleza kutoa mali iliyokuwa nayo zaidi kwa ajili ya njia hizo alizotajia Mwenyezi Mungu maelekezo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuisha kutoa mali, halafu anasema wa aqama as-salata wa ata az-zakah. Ile ikiwa ni sadaka iliyotajwa kujitolea tu kwa hawa wakati wahitaji wao kwako, wenye kuhitaji unawapa, lakini kwanza kabla yote haya simamisha sala, toa zaka. Albirra, wale wenye kufanya wema ni wale wa aqama as-salata, wakasimamisha sala zao, wa ata zakata, na wakatoa zaka. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi. Inna al-ahada kana mas'ula, itasailiwa, itaulizwa, wewe umetoa ahadi moja, tekeleza moja katika mambo mazito ambayo ni wajib kwa yule mwenye kuitaka pepo. Walmufuna biahdihim idha ahadu walladhina hum biamanatihim wa ahdihim ra'un, amana na ahadi wanazichunga kweli, wanatekeleza. Moja katika njia za na funguo za milango ya peponi alwafa bil ahd, kutekeleza ahdi. Walmufuna bi ahdihim idha ahadu, wanapotoa ahdi. Wasabirina, na wenye kuvumilia na wenye kusubiri, wanaovumilia na kusubiri. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra, wanavumilia katika shida na dhara. Wahina albas, na hata katika vita, wakati wa vita anakuwa na subra kubwa sana. Hapo Mwenyezi Mungu anatia sahihi kwa kusema ulaika alladhina sadaku wa ulaika humul muttaqun, hao ndio hasa waliosadikisha kauli ya albir, wakatekeleza maamrisho na hiyo mifano ya bir ya wema. Na hao Mwenyezi Mungu ameshatia sahihi kwa hao, hao ndio waliosadikisha kwa kutekeleza yale yaliyokuwa mema yanatakiwa kutekeleza. Ulaika alladhina sadaku, hao ndio waliosadikisha. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wajilindao, wenye kufanya takwa, wanajikinga wasifanye maasi. Tunakwenda sasa katika aya nyingine katika surati Ali Imran. نهى الإمران
Mwenyezi Mungu ametaja mambo sita ambayo binadamu amefanywa, amependezeshwa apende: zuina linas, kutoka aya 14. Zuina linas, wamefanywa vipendeze kwao binadamu, kwa Muislamu, kwa kila mtu, hubu shahawat, kupenda matamanio, minanisa walbanina, wanawake, watoto, walqanatir, walqanatir almuqantara min adhahab walfidda, na mirundi kwa mirundi ya dhahabu na fedha, walkhaili almusawama, na farasi wema waliofunzwa vizuri, wazuri kabisa, walanam, na wanyama, walharth, na mashamba. Hizi zote neema Mwenyezi Mungu akikupa, basi neema hizi uko katika starehe kubwa duniani. Na binadamu kafanywa apende, lakini ndio pia ni mtihani. Anapopenda haya, Mwenyezi Mungu anamzindua na kumwambia, dhalika yote haya matau alhayati dunia, hizi ni starehe za duniani, hizi ni starehe za duniani, starehe ya maisha ya duniani. Halafu akasema, wallahu indahu husnul ma'ab, Allah subhanahu wa ta'ala ndo kwenye marejeo mema kwake. Halafu hapo hapo nakuzindua kwa kuambia, ni hapa ndio unapotakiwa wewe unaposoma Qur'ani uzingatie maneno. Qul, sema ya Muhammad, waambie, a unabbiukum bi khairin min dhalikum, ye nikwambieni aliyo bora kuliko hayo ambayo umefanya umeyapende haya vitu na unapenda, naam uyapende kwa kiasi cha uhalali wake, msipindukie mipaka. Lakini unapokuwa unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha kwa neema hizi duniani, pia fikiria yaliyokuwa bora kuliko haya, ya kwenda kuishi maisha ya starehe, maisha ya starehe za milele. Je, hapo ndo kusema qul, sema au nabiukum bi khairin min dhalikum, je nikwambieni yaliyokuwa bora, yaliyo bora kuliko hayo. Kwanza nakwenda kumwambia yule, lilladhina taqaw, wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu. Kwa wacha Mungu haya watayadiriki na kuyafahamu na kuyatekeleza haya. Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa mula wao hawa wanazo jannati, mabustani mazuri mazuri, pepo hizo, tajiri min tahti lanhari, kipita mito chini yake, khalidina fiha, wakae milele, wazwaji mutahara, na wake waliotakaswa kabisa, waridhwanu min Allah, na yote haya atapata na radhi za Mola subhanallah, radhi zake Mola, kutoka kwake Mola subhanahu wa ta'ala, waridhwanu min Allah, waridhwanu min Allah. Hawa wanazo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bil ibad. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaona waja wake. Wapi hao? Haya basi, unatakiwa utekeleze haya ili uingie katika listi hiyo. Basirun bil ibad, al ibad, Allah mujalla min al ibad. Jalie katika ibadu wako. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Alladhina yaquluna, wale husema, rabbana, ewe mola wetu, mola wetu mlezi, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tufutie madhambi yetu, wa qina adhaban nar, na tuepushe na adhabu ya moto. Halafu akataja Mwenyezi Mungu akasema, as-sabirina, hao wenye kusubiri, was-sadiqina, na wanaosema kweli, wal-qanitina, na watiifu, wal-munfiqina, na wanaotoa sadaka, na wanaotoa katika mali zao kwa wingi kwa kutaka radhi za Mola, walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanaomba maghfira, istighfar kwa wingi, bil ashar. Na hapa hili la mwisho, walmustaghfirina bil ashar, na wenye kuomba istighfar katika nyakati za mwisho, nyakati za kuladaku, nyakati za kabla ya muadhini walfajiri, al ashar. Sasa hapa as-sabr والصدق والقنوت والإنفاق والاستغفار، ما
Mambo matano haya yametajwa hapa: as-sabirina, wenye kusubiri, was-sadiqina, wenye kusema kweli daima, hawajui uongo, wal-qanitina, wanaleta taa, utiifu wa kila kitu, wal-munfiqina, na wenye kutoa mali zao katika njia za kheri kwa kutaka radhi za Mola, halafu pia wal-mustaghfirina bil-ashar, na wenye kuomba istighfar kwa wingi taim za dakika za mwisho za mwisho za mwisho mwisho kabla ya adhini al-fajiri istighfar. Naam, kama wale waliosema al-muhsinina katika surat al-Dhariyat, kanu kabla dhalika muhsinin, kanu qalila min al-layli ma yahja'un, walikuwa kilala kidogo tu, taim kubwa walikuwa wakifanya ibada na kusali qiyamul layl, kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashari هم يستغفرون. نكيف كتيم ذا الفجر الفجر قبل ماضيني ونوم بمغفرة ونوم بمسامها كم زمو. طيب آية هذي كما هي آية. تزام هذي صفة. تزام وهو كواب نصف هذي. الصبر صبرة والصدق كولي والقنوت والطاعة والإنفاق نكتوه مالياك وكتكنجة خيري والاستغفار نخص استغفار iliyokuwa nzito kabisa yenye kupokelewa wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaposhuka katika mbingu ya dunia, pale anaomba, yuko wapi wenye kuomba istighfar, niwasamehe, niwaghufirie, walmustaghfirina bil ashar. Kwa hivyo aya kama hizi kwa surat Al-Imran aya 14 mpaka aya 17, jitazame wewe uko mbali gani na aya kama hizi. Tukenda katika surati Tauba aya ya 112 iko kabla yake aya 111 anapotuambia namna gani Mwenyezi Mungu anavyowasifu wapiganao jihadi wanaotumia mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Allah. Aya ya 111 inasema inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa malahum bi anna lahum aljanna, hakika Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali, umetanguliza nafsi kabla mali, ili awape janna. Hawa yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana katika njia ya Allah, fayaktuluna yuktalun, wanaua wakiuliwa. Na waadi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waadi alayhi haqqa fi Taurat wal Injil wal Quran, ahadi katika vitabu vyake vyote alivyoshuka kwamba atawalipa pepo na starehe za milele. Na nani anayetekeleza ahadi kutoka Allah? Waman awfa bi ahadi min Allah fastabshiru, hii mubaya'a, kufungamana na Allah. Anasema hongera, bushra hii, kwa yale mlofungamana na Allah, Mwenyezi Mungu atakupendi, na huku ndiko kufuzu. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa alfawzul 'adhim, huku ndiko kufuzu. Halafu baada kuwa ni wapiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutetea dini ya Mola Subhanahu wa ta'ala, halafu akataja sifa nyinginezo, akasema at-taibun al-'abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil-ma'ruf wan-nahun 'anil-munkari wal-hafizun li-hududillah wabashshiril-mu'minin. Akataja sifa zao hapa kwa kusema at-taibuna, hawa wanaotubia, al-abiduna, wanaoabudu sana, al-hamiduna, wenye kuhimidi sana, was-sa'ihuna, wanaokimbilia khairi sana, ar-raki'una as-sajiduna, wenye kurukuu na kusujudu, al-amiruna bil-ma'ruf wan-nahuna 'anil-munkar, wanaoamrisha mema na wanaokataza maovu. Basi na hili jingine muhimu, walhafidhuna lihududillah, walhafidhuna lihududillah, na wale wenye kulinda mipaka ya Allah, hawakiuki mipaka, hawataki kuingia katika lisi ya ulaika humul adun, hawa ndio wenye kuvuka mipaka, la, hawa wanahifadhi mipaka, walhafidhuna lihududillah, hawafanyi ila wanaoamrishwa, yale wanaokatazwa wanajaribu kama iwezekanavyo kujiepusha nayo. Hapa wanapewa busha nzuri, wabashiri muuminini. Kwa hivyo aya kama hizi, tizama sifa zenye kutajwa,
jitazame wewe uko wapi. Hapa ndio tukasema mazingatio katika aya hizi unapozisoma, unajua haya unayoelekezwa haya, mimi niko mbali gani na haya mambo. Kwa hivyo naondoka katika surati Toba aya ya 111 na 112, tutizame aya nyingine sasa. Tunakwenda katika surati Ahzab, wakati Mwenyezi Mungu anawasifu Waislamu wanaume na wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia, a'adda Allahu lahum maghfiratan maghfira wa ajran adhima, na malipo yalikuwa adhim makubwa. Nani hawa? Wametaja sifa zao. Tunaposoma aya kama hii, aya 35 ya surati Al-Ahzab, unatakiwa nawe pia uzingatie. Leo aya zetu leo tunasoma hizi ni mazingatio ya kujitazama wewe, ya kujipima wewe nafsi yako, na haya maamrisho ya Allah yanokuja katika aya mbalimbali. Halafu jitazame, je, mimi niko wapi na aya hizi? Je, kitendo gani ninafanya mimi katika hivi? Nitie mkazo zaidi, niongeze vitendo gani sivifanyi, nianze tena kufanya sasa? Vitendo gani ninavyokatazwa nijepushe navyo? Kama ninafanya niviache, niombe maghfira na tauba, na kama sifanyi nizidi kujikinga na hivyo viovu, yale maovu. Kwa hivyo hapa aya 35 nasema, innal muslimina wal muslimati, hakika Waislamu wanaume na wanawake, wal mu'minina wal mu'minati, na waumini wanaume na wanawake. Alafu akasema walqanitina walqanitati, na watiifu wanaume na watiifu wanawake. Wassadiqina wassadiqati, na wale wasemao kweli wanaume na wanawake. Wassabirina wassabirati, na wale wenye kusubiri wanaume na wanawake. Walkhashiina walkhashiati, na wanyenyekevu na wenye khushuu wanaume na wanawake. Walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wanaotoa sadaka wanaume na wanawake. Wassaimina wassaimati, na wale wanaofunga wanaume na wanawake, wanaopenda sana kufunga na kujikurubisha kwa Mola wao. Walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale wenye kuhifadhi tupu zao wanaume na wanawake. Wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, na wale ambao wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana wanaume na wanawake. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wanaume na wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hakika Allah ameandalia msamaha na ujira mkubwa huko peponi insha Allah. Sasa hivi kwa kumalizia hapa tu darasa hili letu fupi ndogo kwa kukatakata, Mwenyezi Mungu anatajia katika surati Tahrim kwamba Mwenyezi Mungu anaambia wakeze Mtume SAW kwamba wasiende kinyume wakafanya muamara, conspiracy against Rasul SAW, kufanya mikakati dhidi ya Mtume SAW, na hasa kama alivyosema ilikuwa indhari kwa Bibi Hafsa na Bibi Aisha, lakini kwa wote, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwa ujumla, asa rabbuhu, katika aya tano sura Tahrim, asa rabbuhu intallaqakunna, huenda mola wake pindipo akikupeni talaka, asa rabbuhu intallaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Kadhalika katika surati Tahrim, katika surati Tahrim Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza namna gani anapotaja sifa nyinginezo ambazo katika kisa kilichotokezea baina Hafsa na Bibi Aisha na Mtume SAW, wakataa kufanya conspiracy
yani utao kufanya mikakati dhidi ya Mtume sallam, baadhi vitendo vyao walitaka kumuudhi Mtume sallam kama ilivyosemekana. Lakini hapa unapewa indhari kubwa sana kwa kila aliyekuwa mke wa Mtume sallam. Akamwambia asa rabbuhu, asa mola wake, huenda mola wake, in talaka kunna, akikupeni talaka, anyubdilahu azwajan, akampa wake wengineo kwa kabadilishia baina badilienu wake, khaira minkunna, waliokuwa bora kuliko nyinyi, muslimatin muminatin qanitatin, wanyenyekevu waislamu waumini, taibatin, tena basi wenye watawa na wenye kutubia sana, abidatin, wenye kufanya ibada kwa wingi, saihatin, wenye kufanya khairi kwa wingi, thayibatin wa abkara, wakiwemo wajane na wanawari. Nyinyi mmepata ubora kwa kuwa ni wake za Mtume na mkafika cheo cha kuitwa ummahatil mu'minin, mama za waumini. Lakini wako wanawake walikuwa wengi sana kwa amali tu na vitendo vyema, wapo. Na wakiingia katika himaya ya Mtume, wakipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuoa, basi wanawake hao watakuwa khaira minkunna, wakubora zaidi kuliko nyinyi na wenye sifa hizo. Kwa hivyo hapa pia tunatajiwa tutazame sifa kama hizi pia. Je, tuko wapi sisi na sifa hizi ili tutekeleze na tuboreshe ibada zetu na tujisogeze kwa Mola wetu na tupate radhi zake na tuwe mina ahli janna insha Allah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.